Karibu. Hey, mambo. Niko poa bwana. Aki umepotea siku hizi uonekani, umekuwa wapi? Hey, siku hizi ni sugar daddy. Wow, umekuwa sugar daddy. Hey. Sponsor. Hey, I can sponsor you with sweetness. Aki anesi tuwaze sahi ama? Kabisa, omlambes. Hey, kama napata sponsor, kila mtu anani. Nilikuambianga mimi ni sugar daddy. Ngoja, sasa nini? Sinimekuambia mimi ni sugar daddy. Sasa si sugar daddy yako ni sponsor? Shika, ndo hii pasi. Kwa unataka kubwa, yore nakaa unataka kubwa, ndo hiyo. Aki ya chango ujinga, saa unaniambia we ni sugar daddy, nafikiri una ni sponsor kubwa, kuna kuja kunipea sukari, kwetu watunanga sukari. Kana mama yako. Ah, kata nipeleke mama angu sukari.